On behalf of Violet Adera, we are happy na tunashukuru sana kuona such youth, very young age of you, mnakuja kwa society kama hii, mnazingatia usafi. So, sisi kutoka kwa ofisi ya Mheshimiwa Badi, tunasema asanteni, kongoleni, endeleeni na kazi hiyo hiyo. Mungu awabariki. Reduce plastic waste pollution in Bangladesh on the sea, yani na kwa land. Sindio? So mimi sinaga speech. Mimi just to say I am thankful to all of you kwa kushow up katika cleanup yetu ya leo. Biwayeni is our colleague, is our partner. Tumekuwa naye kwa muda mrefu and we are very glad that this is happening in Bangladesh. We are looking at a future ambayo tutakuwa na mitaa safi na kiasi kikubwa cha zile taka ambazo zinazalishwa ziwe zinatumika tena, kwa mfano plastic. I think one of the role call leo hapa ni plastic. So nimesikia raha, nimeona kuna mtambo imefika. Kuna mradi anafanya hapa inaitwa plastic safi. So tutashirikiana na yeye kwa sababu hata sisi tuko na project yetu ambayo inaangalia masuala ya plastic. We are supposed to collect 1500 tons of plastic in a year. Na currently we are around 15 tons. So tutashirikiana sana na Alfred kwa sababu hata sisi tuko na plan ya kutengeneza end product including kama vitu kama Capro na vitu kama hivyo. So we are really glad as an organization.